la Yesu Kristo. Asante. Praise the Lord. Praise the Lord. Ladies, I want you to put your hands above your head and celebrate Jesus for this wonderful day. Tumpungie Yesu makofi. Tumpungie, tumpungie, tumpungie. Amen. Kaeni chini, asanteni sana kwa siku ya leo. Second Lady of the Republic, Kenya, to Pastor Dorcas, bishops who are here, Bishop Mungai, who's a father in this land, Pastor Kathy Reverend, a good friend of mine and husband, good friend of ours, Esther Basike, distinguished guests, pastors who are here, of course, on this other side that have not acknowledged, leadership of the church, wamama wote ambao wamekuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na furaha kubwa sana siku ya leo. Hii ni siku ya kipekee zaidi hata kwetu hapa House of Grace. Hatujawahi kuwa na siku kama hii ambayo tumepata wamama wa dada zetu wametutembelea kwa sehemu mingi na kona mingi za Kenya. Kwa hivyo tumejazwa na furaha sana sana sana. Nilikuwa nakaa hapo naomba Mungu isikuwe siku ya mwisho. Mkuje tena na mkuje tena na mkuje tena. Mmekaribishwa hapa sana kwa niaba ya huduma ya House of Grace. Nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha na moyo mkunjufu nikiomba Mungu awabariki sana. Wale wote wametoka Nairobi section, wale tunafanya kazi nao kila wiki hapa, wamama wale wanakujaga hapa kila wiki tunafanya kazi pamoja, kutoka Trans Nzoia, kutoka Njoro, kutoka Kilifi, kutoka Embu, kutoka Laikipia, kutoka Migori, kutoka Loitoktok, kutoka Bomet, kutoka Kisaju Kajado. Mungu awabariki sana kwa kuja. Hebu jipatieni mkono tafadhali, mjipigie makofi. Nilikuwa naomba labda Mungu angetubariki tukue na hoteli kubwa sana hapa, mungelala huku, alafu kesho tuende kanisa pamoja, tushukuru Mungu, tumuinue vile mmeweza kumuinua hapa siku ya leo. When you talk about widows, right from the book of Deuteronomy chapter 10 and chapter 14, Moses labors to write, jot down the heart of God about the widows. He labors to explain the heart of Jehovah about the widows. Nitajaribu kuongea na Kiswahili kidogo ndio pia wale ambao wasikii kizungu. Ilikuja na meli. Najaribu kupunguza kizungu yangu. Musa akajipatia juhudi sana aandike kuhusu moyo wa Mungu unaohusu wajane. Baada ya kuandika kuhusu moyo wa Mungu kuhusu wajane, akaandika sheria ambazo zinaelezea vile mjane anafaa kuangaliwa. How we should take care of the widows. From there you read the prophets, watume. The prophets always thundered against those who mistreated widows. Mtu yoyote ambaye alidhulumu mjane, watume walimkasirikia na njia kubwa sana. So from Moses, kutoka kwa Musa, kuja kwa prophets, watume. Then you come to Paul. Paul now lays the laws of how the widows
are supposed to be taken care of in the church. The book of 1 Timothy is full of this. But then it doesn't stop with Paul. It doesn't stop with Moses. I watch Anna Moses. Moses aku malizia. Atume waku malizia. Paulo, ambaye alitupatia sheria ambazo kanisa inafaa kufuata, kuangalia wajane. Yesu Kristo mwenyewe anatupatia hadithi kwa Luka 18, mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Verse 1 to 18. Na anapatiana hadithi ambaye kulikuwa na mjane ambaye alikuwa ameteswa na amedhulumiwa kwa miaka mingi. And goes and shows that the widow has got one thing that many people don't have, and that is resilience. He says there was a widow and there was a judge, and the widow was not being given her justice and her right. Nitajaribu kuongea na Kiswahili. They're asking me if I can be interpreted for, but I'll Kiswahili najua kidogo ya kuomba maji. Judge anasumbuliwa na huyu mjane kila siku. Wajane hawakufi roho. Kama unanisikia sema amina. Wajane hawakufangi roho. Zile hadithi tumesikia hapa siku ya leo ni hadithi nzito nzito. Wajane kwa neema yake Mungu wameweza kushindana na wanasimama hapa wakimshukuru Mungu siku ya leo. Wajane wakufagi roho. So Yesu Kristo anasema mjane, mjane ana gharama kwa roho ya Mungu ya juu sana, na mjane afi roho. Kwa hivyo siku ya leo nikiwakaribisha, kazi yangu ilikuwa ni kuwakaribisha, na nimewakaribisha na moyo mkunjufu. Musikie mko nyumbani, musikie mnapendwa, na tunakaribisha tena siku ya leo, na mkuje siku ingine na siku ingine. Ntamuomba second lady, ntamuomba second lady, hata tukimaliza mkutano, hata afadhali kuwe bara moja kwa mwaka, tukuwe tunakutana hivi, tunapanga na njia kubwa, na tunashirikiana pamoja kama watu ambao wanamshukuru Mungu. So thank you so much for coming here, and God bless you, and to all the widows, all the ladies, never give up. God bless you.